Ruto. My friend. Sisi kama Gen Z tulisema hatuwezi pangwa. I don't want peace. I want problems always. Makelele mimi sitaki. Kama hii serikali haitutambui, pia sisi hatuitambui. Hii ni kukosa heshima. So sisi bado mapambano. Ile tuliwaonyesha ile ilikuwa ni kionjo. Bado tunakuja. Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Shut up. Tabia kama hii mimi sitaki tena. Who are you? Wewe ni nani? That's what I want to know. Mimi ndio rais wa Kenya. Saizi wewe ni muongo. Wewe ni msegenyaji. Unaongea kama mwizi. Unanyoa kama mungiki. You are not. Cut. Ipa tax ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, hata matibabu ya kansa. Ukiwa na kansa, utawekewa tax ya ugonjwa ya kansa. Jesus! Na mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes. What are you saying? Na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. What is he saying? Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone. What are you trying to say? Wanajiita Gen Z. What do you mean by that? Wanafika kwa maandamano na Uber. Oh my God. Wanatoka maandamano, wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Chief General Commander. My friend. Umeona vile mbunge ameongea mbaya kuhusu Gen Z? Sijui ni wa wapi. Anasema ati vijana ati wanashika iPhone na wanaenda kukula kwa sijui kwa supermarket. Wacha kuniangusha, si supermarket, ni KFC. Eh? KFC. Ama hamgu waona? Wewe mwenyewe ni mujinga. Wewe ni mujinga. Eh? Nyinyi wenyewe kwani mmetoka wapi? Wewe mwenyewe umefika hapo umetoka wapi? I wonder. Ulitoka wapi ukifika hapo? Shut up. You are stupid. Oh my God. Take me where you want. Let them speak their right. Wacha watu waoge haki yao. We shenzi, mbona mkuambia Ruto wa Kenya wataki finance bill na mko kwa serikali? Unaanza kuwa kwa serikali na kumbe huko nje ya serikali. Really? Ebu imagine. You are a big liar. It is true. Continue. Wamepanga kutumaliza. Hiyo najua. Alafu komanda sikukuona kwa maandamano. Ilikuwa niende maandamano. Vijana wakasema hiyo maandamano ni GN GZ kingani sijui. Simu niambie mafala hawa mlienda America lini mara mwisho? Kwani walisema wewe ni? Walisema mimi ni GZX. Walisema mimi ni ZGPC. Kuna grupu tatu. Stop it there, stop it there. Ungekuja tu to join. Kama huyu alikuja na si Gen Z. Hey y'all, come look at this. Ati mi si Gen Z. Mi si Gen Z ule nisa. Ule nisa. We mzee wenu waji. Sitaki yo mchese bwana. Ati mi ni usikai Gen Z. Tulizalewa na wewe. Unajua kwitu. Sitaki yo mchese bwana. Mi ni Gen Z 001. Hey. There are people who are burying their children. 19 people. Whether they're 19 or 24. And they are watching now and they want to see how you feel about the deaths. I'm really sorry. Give us your feelings, Your Excellency. William, amesema utupe feelings zako. Oh my God. Hey!
Kama kuna kitu cha kuwabea ni hii serikali. Komanda, kwa nini? Kama wataongeza uchumi hata kwa sirali ya dani. How do you say that? How do... Komanda, unaona hii serikali wapi in the next 2 years? Hii. Nilikuambia hii. Niliona juu ya miti. I doubt him. Gen Z, tukiendelea hivi tunaweza colonize hata Uganda. Shut up you. Sema ngwe. Kama unataka kutuletea kisirani, sasa kisirani ni nini my friend? We are not cooling down any soon. Sema kimeumana. In fact it might get hotter. Kisirani ni nini my friend? Ruto. Sisi kama Gen Z tulisema hatuwezi pangwa. I don't want peace. I want problems always. Makelele mimi sitaki. Hatupangwingwi kabisa. Tabia kama hii mimi sitaki tena. What we mean is kama hii serikali haitutambui, pia sisi hatuitambui. Hii ni kukosa heshima. So sisi kama Gen Z, we would rather die standing on our feet other than live on our knees. So sisi bado mapambano. Ile tuliwaonyesha, ile ilikuwa ni kionjo. Bado tunakuja. Hiyo miti tulichukua, tulibeba hiyo. Na tukakalia kiti ya Mr. Speaker, tulikalia. Tulikalia sata. That means you are no longer in parliament. Sisi Gen Z. Hata mfalme mwenyewe amesema. Nilimuona siku iliyotangulia akiwaka sana. The four grade nikaona pressure imeshuka. Unajiita kamkutano, unasema vijana mkuje na mapasa mkuje tu tusukubuze tu. Najua walikuwa na kibelebele sana. Saa hizi mkia iko katikati ya miguu. Wani wanasema we are very sorry. Wameshona t-shirt imeandikwa very sorry. Very sorry mujiga wewe. Hata uli alisema ati wanatumia simu ya Nokia touch screen na wa wifi iPhone na wanakula KFC. Ame apologize. Wacha nikwambie siri kama haujui. Hiyo 2027 hawa wako hawatakuwako. Hawa. Hiyo kiti inaenda na GN. Eh? Something is wrong somewhere. Miss jasema ati hakuna vita. Vita iko na nini? Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access State House. Tunaingia ndani, tunapiga matoti, tunapiga mastori. But sasa hao watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais. Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors. Ndio walimislead rais kuleta harsh taxes kwa wale. Wewe, watu wangu. Friend, saini kianzisha biashara ya kuuza majeneza, mtakufa. Hiyo siwezi. Na wewe atuoli? What are you saying, bwana? Ashindwe na mu, shetani mshenzi. Rao. Enda mpali sana wewe mjinga sana.